بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بإذن الله تعالى بشرح متن مختصر يسمى متن الأصول الثلاثة. شيخ بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نماني متومة من يزمكو أسيما إن شاء الله تتعانزا كويزا كويليزا كتك كتاب متن يجريكانا كما أصول الثلاثة ميسينجي ميتات. نعم، قبل أن نبدأ بدراسة هذا المتن المبارك نسأل أسئلة خمسة. Asema kabla hatujaanza kuzungumza juu ya kitabu utauliza maswali tano muhimu. Naam. As-su'al al-awwal. Swali la kwanza. Limadha nadrus at-tauhid? Kwa nini tusoma mada ya tauhid? Li'anna at-tauhid huwa haqq Allah subhanahu wa ta'ala 'ala al-'abid. Kwa sababu tauhid imefungamana na haki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Khuliqna linuwahhid Allah. Sisi tumeumbwa ili tumpwekeshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La yaqbal Allah subhanahu wa ta'ala ay 'ibada illa bit-tauhid. Mwenyezi Mungu hakubali khairi yoyote na ibada yoyote kutoka mja mpaka awe na tauhid. La yadkhul janna illa muwahhid. Na haingii peponi mtu ila awe na tauhid. Sabab li shafa'ati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na ni sababu unapokuwa na tauhid upata shafa'a ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Takthir al-hasanat. Na ni sababu ya mtu kuwa na thawabu zaidi. Takthir as-sayyi'at. Na ni sababu ya kusamehewa madhambi. Qad tus'alu anta tamshi fi ash-shari' yas'alak insan. Yaqul lak hal anta muwahhid? Huenda wewe utembea barabarani mtu akakuuliza je, wewe ni mtu ambaye unampokesha Mwenyezi Mungu peke yake? Taqul na'am ana muwahhid. Utamwambia na'am, mimi nampokesha Mwenyezi Mungu katika ibada peke yake. Yaqul lak ma huwa at-tauhid. Kisha atakuuliza hii tauhid ni nini? Ishrah bayin lak at-tauhid. Akwambia nielezee, nifafanulie tauhid ni nini. Idha kunt la ta'rif wa lam tujib bil ladhi ja'a bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadha ma'naha anna hadhihi ash-shahada hiya shahadat zur kadhib. Allahu Akbar. Asema Sheikh, ikiwa autoulizwa swali ni bainishie tauhid ni nini, ukashindwa kujibu kulingamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ushuhuda unaotoa kwamba wewe ni mtu wa tauhid itakuwa ni shahidi wa uongo. Thumma qad yas'alaka aidan. Kisha huenda akakuuliza baadaye. Yaqul hal anta mushrik? Akuuliza kwani wewe ni mushrik? Taqul a'udhu billah. Ana lastu bimushrik. Wasa a'udhu billah, mimi si mshirikishi Mwenyezi Mungu. نقول طيب ما هذا الشرك الذي حرم الله عليك؟ كيش تقول اذا شرك جاني هي ambayo Mwenyezi Mungu. اذا كنت لا تعرف الشرك نقول لعلك واقع في الشرك الاكبر وانت لا تدري. ikiwa hujui shirki ni nini, huenda ukao huko ndani ya shirki na hata huna habari. اذا اهم شيء واوجب الواجبات واول الواجبات هو تعلم علم التوحيد والله اعلم. Katika mambo muhimu na msingi ambayo tunahitaji katika maisha yetu ni mtu kujua tauhidi na kufahamu tauhidi, na hii ndio jambo la msingi lilo